Kekeko Mombasa. Mina sikia tu Mombasa watu wanasema Shimango tunakuona tu kwa nini, lakini wewe mwenyewe unaonekani. Naweza kufurahi sana. Naam, hola, hamjambo wenzangu. Leo nataka niwaambie story ya jamaa mmoja. Sikujua kwamba yeye ni kati ya wanamuziki wa kongwe kutoka Western Kenya. Mimi Patrick Shimanga nilizaliwa mwaka 58. Wakati alizaliwa, kwanza kama ilivyo desturi ya vijana kutoka huko Western Kenya, ilibidi afanye ile tamaduni ya Kiluya. Alafu hapo nikakucha kutailiwa mwaka wa 71. Before I continue, please subscribe to this channel for more educative and inspiring stories. Na baada ya hiyo, Shimanga alijiunga na shule. Mwaka huo wa 71, 72 ndio nilianza shule. Niliingia standard 1. Lakini akiwa pale shuleni, alinotice kwamba kuna kitu fulani yako nayo. Alafu kitu ikasema hapana. Nianze kucheza kwa nilianza na kutengeneza kakita kidogo. Hiyo kita nilichukua miti nikatengeneza kwa hiyo miti. Lakini je, ni nani alimvutia Shimanga katika hii safari yake ya muziki? Huyo alikuwa anaitwa Chimilasiko. Chimilasiko wakati alikuwa anaimba wimbo wengine alikuwa anaimba shukulisie na watoto yake. Walikatakatwa vibaya sana. Alikuwa anaimba hiyo wimbo nikiwa mdogo, lakini alikuwa anaimba mimi Chimilasiko ninaimba wimbo wangu ni wa huruma, ninaimba shukulisie mwana wa mateko wa kulenywa, shukulisie na watoto yake. Alikatwa katwa vibaya. Alafu hiyo ikanifutia. Na hapo ndio safari yake ya muziki ilianza. Shule niliwachia standard 5. Hapo ndio nikaingilia sasa muziki. Alafu nilienda namna hiyo nikaingilia kwaya. Nilikuwa kwa kanisa ya Catholic hapa Muranda. Akiwa pale kwa kwaya, alikutana na producer mmoja kutoka huko Kakamega. Nafikiri alikuwa anaitwa Sam Studios. Akaniambia tuende tucheribu tuone kama unaweza ambia wa Kenya maneno yako yote ile uko nayo. Ndio nikaenda mpaka studio nikatoa kanda yangu moja ilikuwa inaitwa Musinzi na nyingine inaitwa Shebembe. Zilikuwa volume ngapi? Nilikuwa na master 2. Bana veru bachunga ninu mwigale. Bana veru bachunga ninu mwigale. Nijina jene chiranga musozana. Nijina jene chiranga musozana ango. Wana Shimanga kubanga ichite. Wana Shimanga kubanga ichite. Nijina jene chiranga numumwima. Nishina chene shikiranga numu mwimango. Wana mgaya kubanga ipesie. Wana mgaya kubanga ipesie. Nishina chene shikiranga numu mwima. Nishina jene shikiranga numu mwimango. Wana mga
Nijina jenes jiranga numu mwima Nijina jenes jiranga numu mwima ango. Wale vijana wajana mnakumbuka kwamba siku hizo wazazi hawakuwa napendelea sana watoto wao wakishiriki mambo ya muziki. Vile waliniona na hiyo talent, walichua tu shule siwezi kuendelea. Kwa sababu hiyo talent ilikuwa imenishika sasa. Sijui wazazi wa Shimanga kwanza ni kina nani? Baba yangu anaitwa Joseph Shikuli. Mama anaitwa Elizabeth Mngoe. Shimanga aliunda bendi yake. Bendi yake ilikuwa inaitwa Muranda Original Jazz. Pengine band members wake ni kina nani? Mimi mwenyewe ni Pin Leader. Lakini tuko na Ukonyo, tuko na Imbukwa, tuko na Andoni, tuko na Zimbalu. Alafu na huyu msichana anaitwa Rota. Alafu tuko na mwingine anaitwa Tapi Tabiza. Naam, na nyimbo za Shimanga zimesheheni mafunzo. Nyimbo zake zimeweza kufundisha watu mambo mbalimbali. Kwanza nilikuanga na wimbo mwingine ilikuwa inaitwa Shibembe. Hii Shibembe wakati ugonjwa wa ukimwi ilikuwa inaingia Kenya. Bora tu hiyo ugonjwa vile ilikuwa inaingia duniani. Ilikuwa naambia watu ukidaka, yani niwaambia tu ukikanyaga kwa hii Shibembe yenye wanaweka kwa nyumba, okay. Ukikanyaga kwa hiyo na mkuu mtupu. Ha? Hiyo itakuchoma mpaka ufae kambuti. Shimanga ni bole na wina imironje. Shimanga ni bole na wina imironje. Shimanga ni bole na wina sapatale. Shimanga ni bole na wina sapatale. Shimanga ni bole na wina chopwale. Shimanga ni bole na wina chopwale. Mama Shibembe, shimali bando Shibembe ko. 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 Mama ukimi umali bandu kimiko. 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 Kwa sababu ukimi ni ugonjwa mbaya sana ndugu yangu. Ukipata msichana faa kondomu. Usiende tu mwili mtupu. Ukiona mtu mwili yake inakuwa mnyonge sana, kama alikuwa mnono anaanza kuwa nyapamba, jua tu yeye sasa ameshatungwa na hiyo ugonjwa. Ni haya tu bwana mweyuli. Kama ilivyo desturi kwa kila taaluma ama kwa kila profession ama kwa kila kitu chenye mtu hufanya, kuna challenges. Na Shimanga amepatana na challenges nyingi sana.
tuna watoto wanaweka vitu ngine kwa simu inaitwa nini? Memory card. Hii memory card ni piracy kubwa sana kwa sisi wanamuziki wa site. Kwa sababu ukicheza muziki hakuna mahali utapeleka kuosa. Na kwa kawaida wanamuziki usafiri sehemu mbalimbali. Sijui Shimanga amesafiri mpaka wapi. Nilikuwa kwa paingine ilikuwa naitwa Port Mulaini. Kangemi pale. Lakini je, Shimanga anaona muziki yake ukimpeleka mpaka wapi? Nafikiria hapa Uganda nikicheza muziki yangu nafikiria naweza fika hapo. Alafu hiyo natembea Kenya hii nifike kwa Mombasa. Mimi nasikia tu Mombasa watu wanasema Shimanga tunakuona tu kwa nini, lakini wewe mwenyewe unaonekani Mombasa hapo. Alipotimu umri wa kuoa, Shimanga alioa. Na kawaida katika maisha ya ndoa kuna kuanga na challenges. Wakati watoto wetu walikuwa, niko na mtoto yangu mmoja alikuwa anaitwa David Wasibwa. Alihaka dunia. Alafu huyu mwingine tena akafuata. Alikuwa anaitwa Elizabeth. Huyo mtoto bila watoto hao walikuwa nafuatana tu karibu. Baka huyo msinzi akaamua kuniacha. Nikaamua sasa msinzi bila alitoroka, sijui alikuwa anafikiria mimi ndio niko na ukunjwa. Kumbe yeye ndio alikuwa na ukunjwa. Bila alitoroka akaenda aliniwaachia tu kaprini hapa. Kwa hivyo Shimanga alifanya namna gani? Ndio nikaamua kuoa bibi mwingine. Huyo ndio mama ya mtoto yangu huyu anaitwa Vincent Mutakale mwenye anatoka kupika ngoma hapa sahi. Ya, na Shimanga anaomba usaidizi. Kwanza akapata vyombo vya muziki. Je, anaweza fikiria aje? Naweza kufurahi sana kwa sababu nikipata tu vyombo wakati yoyote watu wanakuja kuniambia Shimanga kucha kuchesee kupali nini hapa nzushi tuna na baingine inaitwa nzushi hapa Muranda. Ama hata kama sio music instruments, Shimanga angependa sana kufanya biashara. Nikipata pesa nafikiria naweza kufanya kuuza ng'ombe kwa sababu hiyo msee mwenye alinisaa ilikuwa kazi yake hiyo. Wakati alikuja kuritai hapa. Nafikiria hiyo kazi naweza fanya. Hii ya kuuza ng'ombe hiyo. Kwa hivyo kama umeguswa na history ya Shimanga na unataka kumsaidia, unaweza kuwasiliana naye. Naweza kunibata kwa simu yangu hii. Hii ni 07 10 35 13 02. Hiyo ndio namba yangu. Na kwa hizi nyimbo za Shimanga ni gani yeye mwenyewe anapenda anaona kama iko sawa? Yaani unajua niko tu na bibi mwingine hapa. Ni wakati mmoja naye nilishikwa nikiwa naosa pombe. Unajua tu serikali haitakinge pombe. Alafu nilikuwa naosa pombe na huyo bibi. Sikuwa na sana naye mtu, lakini huyo nilikuwa naosa naye pombe tu. Alafu serikali ikakucha ikakushika ikakupeleka mpaka huko Ngomeni. Sasa nilikuwa tu na wimbo moja nilikuwa natoa na yeye. Yaani wakati nilitoka huko. Jaki safari anjenze Shimanga. Jaki safari anjenze Shimanga. Jaki safari nzanga mumalika. Jaki safari nzanga mumalika. Natukhiro pa Shimanga na nyuli tapu. Natukhiro pa Shimanga na nyuli tapu.
Nanyola polisi, polisi she you mama. Nanyola polisi, polisi she you mama. Manga ya manyana kimirwa wanaje manga ya manyana kimirwa Yani yali tabu mdoko yanje. Yani bakine le shemanga alanu mushere we. Abalanga dina. Amanya na bakwira kakameka. Paka mukoti. Jaji amanya bola. Yakene magose. Munyola shini changa. Nebendi bya nebe. Nebi ya holo kukulizanga na kunyolo kumu ingwano kidoko. Serikali ya bola ya kenema koso. Mamanya bakubo ha. Na hoa fine. Imieri. Chiberi mukari. Nibaba olo bare. Kenyanga urongi zishiri njimi ya mocha efu. Chichere changa zetu. Mamanya na henziri chera. Mieri chibere cho chini nana mangonda baka utiaka pageshi ukosa chera yene shimanga na manya na mala kocherango na nyola hango hayo mbobwan hali inzu mukuru kuliko ana omabula Sizao madamu, sizao madamu, lua ya lua shinga, sizao madamu, sizao madamu, nimbiriri yena, sizao madamu, sizao madamu, lua ya lua shinga, sizao madamu, sizao madamu, ndangu mwayumba, sizao madamu, sizao madamu. Naam, hiyo ndiyo story ya Patrick Shimanga. Mimi naitwa Bonventure na hii ni Moving Pictures Kenya, connecting people, inspiring Africa. Naambia hawa naona mwayuli anakuja kunitembelea. Nimepika asante kwa hawa na mchukue nyimbo za Shimanga bwana. Msiwache nyimbo zangu kwa sababu ziko na mawaidha naweza kufundisha ninyi.